Kea ni wale vijana ambao walisanywa jana usiku. Nataka kusema hivi kwa sababu tumekuwa kwa hii safari kwa muda. Rigathi, Moses Kuria, Ichungwa, Didi na the side chicks akina Sabina na Kanini. Wakenya wajue hawaogei kwa miamba ya Wakikuyu. Uhasama wanaongea mambo ya kumletea Raila shida na waliufanya wakati wa campaign sio wa Kikuyu, ni wao wenyewe wakiwa wanajitakia kuonekana kama dio watu wa maana sana kule Chakahoro Annex. Nataka kurudia tena. Wa Kikuyu kutoka Mount Kenya, wao wako na shida pia ya gharama ya maisha. Watoto wao hawaendi shule kwa sababu hawana uwezo wa kulipa school fees. Gharama ya stima iko juu. Wao pia wanataka kuona server inasema nini. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya mnapowaona wao wanne watano wakiongea, msiweke wa Kikuyu pale. Sisi wa Kikuyu tumekubali kuishi na jamii zingine zote Kenya hii kwa sababu wao ni wa Kenya kama sisi. Na ndio tulisema na wakakataa. Saidi wanajisemesha. One man, one vote, one sharing. Saidi unasikia Gachagua akianza kusema kwa sababu anajua watu wa Mount Kenya wanaelewa hivyo ni kusema nini. Kusema sisi wote ni sawa. Tunampenda viongozi wote wako hapa. Na hatujali kusema huyu ni Mjaruo, huyu ni Mkarejin, huyu ni nini. Hatujali hayo. Na mwisho, ujiga gani? Kwani hamuoni? Nyinyi watu sita, Wakikuyu sita, wakati